بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الكريم ونحن على ذلك متشهدين وشاكرين. اللهم انفعنا بالقران وامنا بالغفران وفقنا للسان واجمعنا للايمان. اللهم اجعل القران ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكشف كربنا واذاننا كفاره نسائنا وزياده في اعمالنا ومالنا وبركه في ارزاقنا وسطه في اخلاقنا ونولم ببصائرنا وابصارنا ما بقينا من منسينا فهمنا منه ما جهلنا بالزر والعنية. اللهم اشف به مرضانا وفي به مبتلانا ارحم بأوطاننا وعيانا وتم لمك علينا واجعل حجة لنا حجة علينا وشهيدا لنا لا شهيدا علينا وانظر برحمتك إلينا واقبل كرمك إلينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. تكندليا نتفسيري كسورة المائدة جانا تلندليا نليو تلندليا نجينة أمباو من يزمك وتوبيا. يا أيها الذين آمنوا أني أمباو مدواميني اتقوا الله موغبيني من يزمكو وابتغوا نمتفوتي إليه كوك من يزمكو الوسيلة ينيك وكربيشا كو من يزمكو وجاهدوا نمتجانا كتك جهادي في سبيلي كتك ديهاكي لعلكم تفلحون هنا نيني مكناني سعادة نمكفاولو. آية هيني ني آية فوبي لكيني إنزفونغو إن كفوجا كوانزا يا أيها الذين آمنوا كفوجا بيلي اتقوا الله كفوجا تاتو وابتغوا إليه الوسيلة كفوجا أن وجاهدوا في سبيلي إيشا جابولاك لعلكم تفلحون. من يزمكو أتوبيا يا أيها الذين آمنوا أني أمباو ملوميني اتقوا الله موغبين من يزمكو وابتغوا نمتفوت إليه كوكي الوسيلة لني كوكوربيشا كومونيزم وجاهدوا نمتجان جهاد في سبيل كاكانتياك لعلكم من نيني تفلحون مكفاولو أو مكباسي مكناني سعدا. من يزمبو أكسيما يا أيها الذين آمنوا كويدا يواتو قدوم القرآن سيما وكيونا كتم صحافو يا أيها الذين آمنوا ujue waambiwa watu wa Madina, na ukiona ya yuannas ujue ni watu wa Maka. Na Abdullah ibn Masud asema ukiona ya yuladhina amanu tegesha masikio yako vizuri na usikize vizuri, ujue kuna mazuri utaambiwa ama kuna mabaya utakataswa. Ya yuladhina amanu, enyi mlioamini. Kuna watu ambao kwamba wameamini. Wameamini nini? Ni zile arkanu li imani, zile nguzo za imani sita: atumina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wa bilyawmil akhir wa bilqadari khairi wa shari minallahi ta'ala. Ni kumamini Mwenyezi Mungu na kuamini vitabu vake, kuamini mitumi wake, kuamini siku ya mwisho, kuamini kadha ya Mwenyezi Mungu na kadari yake. Na ile imani ina alama. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja aliona maswahaba akawauliza, man antum, nani nyinyi? Akamwambia, nahnu mu'minuna, sisi ni wenye imani. Mtume akamwambia, wa ma alamatu imanikum, na ni ipi alama imani yenu? Akamwambia, sisi tuna mambo matatu: nashkuru ala raha wa nasbiru ala albala wa narda bi mawaqit Allah. Sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa na starehe na neema, na tuasubiri yule balaa, na tuaridhia hukumu ya Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, mu'minuna wa rabbil Kaaba, nyinyi waumini na hapa kwa Mungu wa Kaaba. Imani iko ndani ya moyo. Ndioambiwa, laysa al-iman bitamanni wala bitahalli walakin ma waqa'a fi qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani si kutamani bali si kujipamba. Imani ni ile ambayo iko ndani ya moyo na ikasadikisha na amali.
na imani ndio muhimu sana. Utaona wakati huu imani imekosekana. Ukisema imani maana hakuna tena mahaba. Watu wapendani. Watu wamekuwa hawana imani tena. Mtu hana imani babake, hana imani mamake, hana imani ndugu zake, hana imani watoto wake, hana imani ya Uislamu wenzake. Lao utapata baba utamuuliza vipi mke wako, utasikia atakapolalamika mke gani huyu mateso na majaliwa, atamtukana. Ukimpata mke ukimuuliza vipi mume wako, atamwambia mume gani mjini, ila si mume kamwe, sitipendi mstaki atakuliona. Basi tu imeandikwa, kama kuna ndia kutoka angetoka mimi. Ukimbana kwa baba akamwambia watoto wako, ah watoto gani na watoto wasikii bwana, fadhali wafekamo. Sipenda hata kuwaona sura zangu. Ukipata watoto ukiwauliza vipi baba yenu, ah ni baba gani ile na hadithi ile. Basi ndio imani na hilo. Yaani zile chuki zimeingia ndani ya nyuze. Hakuna wenye imani. Basi Mwenyezi Mungu awaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kama mnaamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kwa nini watu kwa wenye imani kumogopa Mwenyezi Mungu? Hata alipokuwa na imani si kumogopa Mwenyezi Mungu, maana yake wadumu katika kumcha Mwenyezi Mungu. Na kedumu ala taqwa, dumuni kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni vipi? Kuna kumcha binadamu, kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kufanya maamrisho yake na kuepuka makatazo yake. Ukifanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu utakuwa umemogopa Mwenyezi Mungu. Na ukiepuka makatazo yake utakuwa umemogopa Mwenyezi Mungu. Tuangalie Sayyidina Ali aliulizwa matakwa. Nini kumogopa Mwenyezi Mungu? Sayyidina Ali akasema al-khawfu min al-jalil. Yaani kumogopa Mwenyezi Mungu wala amali bitanzil. Na kuitumia Qur'ani. Qur'ani isome na uitumie. Wal-qanatu min al-qalil. Na utosheke na kile kidogo. Wal-istidadu na ujiangalie yaum al-rahim. Kwa siku ya kiyama kusafiri. Sayyidina Umar alimuuliza Ubayy bin Ka'b, nini takwa? Ubayy akamwambia, ushawahi kutembea njia ya riba? Sayyidina Umar akamwambia, umetembea vipi? Akasema alikuwa anajitunga na panisha kanzu na angalia. Akamwambia, basi hiyo ndio takwa. Al-Imam Ghazali aliulizwa, mama na takwa? Akasema takwa tutlaqa al-Qur'an ala thalathi ma'ani. Takwa ina maana matatu katika Qur'an: iman al-khashya wal-haiba, kumogopa Mwenyezi Mungu kuwa na utisho, wa bi maana taa wa ibada, na maana taa na ibada. Kisha akasema na maana tatu: bi maana tanzil kulubi anidhunub, na kuepusha moyo kutokana na madhambi. Hiyo ndio takwa kwa fupi. Wa mtabu ilayhi wasila, na mtafute kwa Mwenyezi Mungu wasila, yani mfanye jambo ambalo litakurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hapa kuna masala ya wasila. Mama na wasila. Nini maana ya wasila? Maana wasila ni kufanya jambo la kurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Utaona kuna mizozo siku hizi, ukwambia kutawasali haifai. Uvae kutawasali kwa watu wema, uvae kutawasali kwa mtume, uvae kutawasali, lakini wasila yafaa. Kwa sababu Nabii Adam alipofanya ile makosa yake alitawasal kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani alitawasal kwa mtume na Mwenyezi Mungu akakubalia. Tena Mwenyezi Mungu akamwambia, vile umetawasal kwa sababu ya mtume, basi mimi nimekusamehe madhambi yako. Wasila ni connection, ni baina yako na Mwenyezi Mungu. Na wasila wakubalika hata mambo ya kidunia pia. Ndio kitaka jambo kwa tajiri ama kwa serikali ama kwa mtu kubwa wote, utasikia mtu gani ambaye ameweza ule. Ule mtu ambaye ameweza utafuatia na utazungumza naye, ili azungumze naye atimize ile jambo lako. Tukupe mfano, wewe unataka kitu kwa rais. Hivi sasa hata kwa rais. Hivi utapanda gari uende mpaka Nairobi uje mpaka Ikulu uzungumze naye. Uwezi. Ukienda utashikwa tu ndani. Lakini kufuata wasila, kufuata hapa uende kama ni kwa mdogo, mkubwa, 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 mpaka afike. Utaenda kwa sela, uende kwa mbunge, uende kwa senator, uende kwa governor, uende ofisi ya rais,
kisha baadaye utafika. Na wasila ni kama mfano wa taa hizi. Hizi taa unazoziona hizi ni wasila. Kwa sababu yale magogo. Yale magogo ni wasila kupata taa. Mwenyezi Mungu asema watamu ile ni wasila. Yaani utafuta Mwenyezi Mungu wasila ndiyo gani ambayo itakufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Wajahidu fi sabili na mpigane jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yaani mwitete dini. Hapa kuna masala ya jihadi. Watu wengi wafeli kuelewa jihadi. Wana jihadi ni kwenda kuuliwa. Au wana jihadi ni kwenda kuua Waislamu. Si jihadi. Jihadi ina nguzo zake, ina sharti zake, ina namna zake. Jihadi ni kutaka dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Sasa ukienda kuuliwa, dini ndio itakwenda mbele. Ukenda kuua ndio dini itakwenda mbele. Dona hii ni mbele. Je, kuna jihadi gani kuna kupiga Uislamu? Hakuna jihadi ya kupiga Uislamu. Utaona tumeelewa mantuka mabamba si mazuri. Mtu atata wazi wake wawili, babake, mamake, kisha atata kujana jihadi. Enda wapi? Afanya nini? Amejiandalia nini? Na kwenda ila amepewa pesa. Jihadi ni kutoa pesa, si kubawa pesa. Wewe umelipwa ndio kwenda kupigana. Tena ndio kujitoa roho yako. Wenda kupigana kwa njia gani? Mfano watu wanakwenda Somalia. Hata sema ni jihadi. Jihadi gani wanakwenda Somalia? Hakuna jihadi ya kwenda Somalia. Jihadi hakuna jihadi kubwa kama wewe kupigana na nafsi yako. Leo watoto watakafundishwe alhayatu fi sabilillah. Yaani uhai katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini utasikitika kwa watoto wapelewa na mashehe ili wende wakapigane jihad, wende wakashtue roho zao. Haya ni makosa kabisa. La'allakum tuflihun, hata nyinyi mkandali sana, yaani mtafaulu. Wasila, mama ana wasila. Wasila ni connection. Wale watu wakitaka wasila hawaombi watu. Tuambiwa labda sisi tukaenda makaburini tuenda kuomba wale maiti. Hakuna omba maiti. Maiti utakuomba vipi? Kwani ni Mungu yeye? Au yeye ni mzuka tuenda kumwomba maiti? Mungu sakazi, mtu amekufa mmoja mmoja nini? Yeye atafanya nini naye shakufa? Au wengine kwambia ukwambia wasila alikuwa hai yafaa, lakini alikufa haifai. Ukwambia alikufa haifai, lakini alikuwa hai yafaa. Hiyo ndio shiti sasa. Kwa sababu uomba ulio hai uombe ile mauti. Ukienda kuomba bila omba bihaki ama bijai. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametawasal, Mtume alikuwa asubuhi akitoka akisema nini? Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina wa bihaqqi man shaa'a. Mtume sema na kuomba Mwenyezi Mungu kwa haki ya mwenye kuomba na kwa haki ya mwendo wangu. Mtume akiomba bihaqqi sa'ilina, haki ya mwenye kuomba. Je, sa'ilina wako haya amekufa? Akuuliza kwa na ule sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah haoni. Mtume akamwambia, akamwambia Rasulullah niombe mimi nione. Mtume akamwambia tukwa maji na utawadhe na uswali raka mbili, kisha utawasa useme Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabii rahma ya Muhammad inni atawajjahu ilayka ila rabbi fi hajati hadhi fashafini fi. Mtume akamwambia tukwa maji na utawadhe na uswali raka mbili, kisha akabaini dua. Mimi nakuomba na nielekee kwa haki ya Mtume. Ya Muhammad, ee Muhammad, mimi naomba haja yangu ni hii. Ule bwana akaenda akatawadha na akaswali raka mbili. Baada ya kuswali akamwomba Mwenyezi Mungu, akasoma dua hii. Basi alirudi hapo hapo akawa haona. Macho yake akawa haona. Hapo Mtume kwa hali alipokufa, hadithi imepokewa na Uthman bin Hudayfa. Alipokufa Mtume, kuna sahaba mmoja alikuwa na haja kwa Saidna Uthman. Saidna Uthman alikuwa ni khalifa, lakini kwa Saidna Uthman kila kenda hapati, hamuoni. Ambiwa hana nafasi kukuona. Akapambana na Uthman
akamwambia mimi nenda kwa Sheikh Osman, lakini namuomba simuoni, ndakumwambia haja yangu. Ule Osman mwenyewe akampa dua hii, akamwambia akatoa mtumi kutoka bwana mmoja ni kipofu, akaenda kwa mtumi akampa dua, akasoma kama na wewe isome na ta utatimiza haja yako. Ile bwana akatawadha akasema, Allahumma inna nas'aluka wa taja ulika bi nabiyyika nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rahma ya Muhammad inni ataja ulika fi rabbi fi hajati li tuqani. Akasoma dua hili, baada yake hapo bwana Sheikh Osman, Sheikh Osman akamkaribisha na ile haja yake ikatimizwa. Na hapo mtume amekufa. Kwa kutawasali, basi utawasali Mwenyezi Mungu kwa majina Mwenyezi Mungu, basi utawasali mtume kwa majina mtume, basi utawasali na watu wenu. La'allakum tuflihun, henda nyinyi mkafaulu. Inshallah leo nimefundisha kidogo, basi na sauti.